Naam, Afrika ni nyumbani kwetu, hatuwezi kukimbia. Tukiwa bado tunaendelea kusalia pale DRC Congo, tumeshuhudia maandamano makubwa yamefanyika, wananchi wa DRC Congo wakishindikiza M23 waendelee kusalia katika jiji la Uvira, wakidai kwamba polisi wameshindwa kusimamia usalama wa wananchi hao. Polisi wameshindwa kuwakomboa, kuwatetea wananchi. Yaani kama tunavyoona huku kwetu Tanzania na DR Congo vile vile wametokea huko, wakisema kwamba polisi kazi yao kunywa mataptapu, lakini M23 wameweza kurejesha amani ambayo ilikuwa imetoweka. Wakati wewe unawaita M23 ni wahasi, magaidi wasiofaa, wananchi wa DRC Congo wanawaita mashujaa. Kumbuka M23 walitakiwa kuondoka Uvira kufuatia makubaliano ambayo yalifanyika pale Washington DC. Ili makubaliano yale yazae matunda, M23 walitakiwa kuachia ule mji wa Uvira, na kiuhalisia ni kwamba walikubali kuachia, lakini kwa masharti yao kwamba jeshi la DR Congo ndio liende likasimame pale katika ule mji. Lakini ndo matokeo yake kama hayo unayaona hapo. Kwa hiyo wananchi sasa wamefikia hatua hata jeshi lao la JW Congo, JW Congo hawaliamini tena, wanaamini jeshi la hao wanaoitwa waasi, kwamba hata lile jeshi rasmi la JW Congo, JWTZ ya Congo haiaminiki tena. Sasa tuchague hapo, tusimame na kikundi kidogo cha watu ambacho kinaongozwa na Felix Tshisekedi, ambao wenyewe wamekaa mkutano huko Washington DC wakishinikiza neutralization ya jeshi la M23 kutokea Marekani. Wakati huo tunashuhudia wananchi wa DRC Congo wanaandamana wakishinikiza M23 waendelee kubakia. Kwa hiyo tusimama na serikali au tusimame na wananchi? Wananchi ni wengi zaidi ya serikali, na tukiongelea mambo ya kitaifa na maisha ya watu, tunaongelea maslahi mapana ya watu wengi. Sasa tunakwenda kutumia ule usemo wa wahenga unasema wengi wape. Kwa hiyo wananchi ndio wenye haki, wananchi ndio walioona wasimame upande gani. Wakati wewe unawaita M23 ni majambazi, wananchi wa DR Congo wao kwao ni mashujaa. Hebu wasikilize hapo, afu utaniambia wewe unasimama upande gani. Tuko batemoya pa Uvira, tuliteswa sana. Government ya bwana Tshisekedi ilionyesha dunia mzima ya kwamba hawana uwezo, wako na incompetence notoire kwa kuweza kuongoza nchi kubwa kama na hii. Sijue wapi mshaona jeshi inashindwa, kisha wanaanza kabulia wa raia bunduki nyumba kwa nyumba, eti wale wa raia watajikomboa. Ile kitu haionekanaka. Basikia ukiangalia katiba yetu ya Kongo, katiba inasema ya kwamba ni jeshi tu ndio ambaye inalinda nchi na mipaka yake, na tunakuwa na police national ambayo inalinda raia na mali yake. Lakini tuko batemwa Uvira, polisi ilikuwa nashinda makabare, wako na kunywa matapilo, wanavuta mabangi. Kwa hiyo wananchi wa DRC Congo wanatuambia kwamba vile vikosi ambavyo vilikuwa vinajiita vikosi vya wazalendo ambao wanapambana against na M23 ni machawa wa serikali, yani machawa wa serikali ya Felix Tshisekedi. Kama unavyoona hapa kwetu kuna machawa, vile vile hao wananchi wa DRC Congo wameamua kutuonyesha kwamba hawa wanajiita wazalendo sio wazalendo, hawa ni machawa. Wananchi wenyewe wenye nchi yao wameamua kusimama na M23. Wakati hebu angalia, wewe unasema unapambana, unatetea wananchi, alafu wananchi wenyewe wanasema sisi hatupo pamoja na wewe, muongo. Sisi tunapambaniwa na hawa huku ambao wanaonekana hawafai. Wewe unajifunza nini hapo? Nasemaje? Haya sio maneno yangu. Labda sijui nimetafsiri vibaya kile ambacho kinaendelea pale Kongo, labda mimi sijaelewa. Lakini kama wewe umeelewa vingine, wewe shuka kwenye comment uniambie. Lakini mimi ndo nilivyoelewa hivi kwamba wananchi wa DRC Congo wanatuambia kwamba hivi vikundi vya kizalendo ambavyo vinago against M23 ni machawa wa serikali. Haya sio maneno yangu. Maandamano haya hapa yamefanyika. Naona Kwa hiyo kama wewe umeelewa tofauti, ndio kwenye comment uniambie.
wewe umeelewaje? Au wewe unachambua vipi hili jambo? Lakini mimi ndo nimeelewa hivyo, na kimsingi ndo ipo hivyo.